mwalimu umegawanyika katika sehemu tofauti tofauti. Kuna wajibu wa mwalimu kwa mwajiri, kuna wajibu wa mwalimu kwa jamii, kuna wajibu wa mwalimu kwa taifa, kuna wajibu wa mwalimu kwa mwanafunzi, kuna wajibu wa mwalimu kwa taaluma yake, kuna wajibu wa mwalimu kwa wafanyakazi wenzake au walimu wenzake. Lakini leo tutajifunza wajibu wa mwalimu kwa mwanafunzi. Mwalimu ana wajibu mkuu mmoja kwa mwanafunzi. Wajibu wake ni kumlea mwanafunzi. Kumlea mwanafunzi kiakili, kumlea mwanafunzi kimwili, kumlea mwanafunzi kiroho, kumlea mwanafunzi kisaikolojia na kumlea mwanafunzi kijamii. Ni kivipi sasa? Mwalimu anamlea mwanafunzi kiakili kivipi? Katika kumlea mwanafunzi kiakili, mwalimu anatakiwa kuhakikisha mwanafunzi anajifunza, anapata maarifa. Anamfundisha mwanafunzi kwa kufuata sera ya elimu ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 na kuhakikisha kitendo cha kujifunza mwanafunzi anaweza kufikia manufaa. Kwa maana ni kwamba kama mwalimu anashindwa kumfundisha mtoto na anashindwa kuelewa, maana yake unakuwa hujatimiza wajibu wako wa kumlea mtoto kiakili, na hili ndio lengo kuu la wewe kuajiriwa na mpaka kupewa kazi. Lengo kuu ni kuwalea watoto kiakili. Lakini pia wajibu mwingine wa mwalimu ni kumlea mwanafunzi kiroho. Mwalimu anatakiwa kuhakikisha mwanafunzi anajua mema na mabaya. Mwalimu anatakiwa kuhakikisha mwanafunzi anajua namna ya kuomba samahani anapokosea, anajua kuonea huruma mtu anapopata shida, anajua namna ya kumsaidia mtu, anajua namna ya kuheshimu wakubwa na wadogo. Huo ni wajibu wako. Maana yake ni kwamba kama nitakuja shuleni kwako nikakuta wanafunzi wako wana tabia mbovu, maana yake ni kwamba mwalimu unakuwa haujatimiza wajibu wako wa kumlea mwanafunzi kiroho. Lakini katika kumlea mwanafunzi kimwili, mwalimu unatakiwa kuhakikisha mwanafunzi hadhuriki kwa aina yoyote, aidha adhurike na mtu mwingine au kwa kumdhuru wewe moja kwa moja. Lakini pia unatakiwa kuhakikisha mazingira ya mtoto ya kujifunzia yanakuwa safi na salama. Unatakiwa kuhakikisha mavazi anayovaa mwanafunzi yanakuwa ni salama. Kwa maana yake ni kwamba sasa kama mwanafunzi atadhurika yupo mikononi mwako katika maeneo ya shule, maana yake ni kwamba unakuwa haujatimiza wajibu wako kumlea mwanafunzi kimwili. Na ndipo maana sasa adhabu zako unazozitoa zinazomuumiza mtoto, na ndio maana inafika kipindi wakati mwingine mwalimu anachukuliwa hatua. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeshindwa kumlea mtoto kimwili. Unatakiwa kumlinda, unatakiwa kumfanya awe katika mazingira salama na sio kumuingiza kwenye changamoto. Kumlea mwanafunzi kijamii inakuwa vipi? Katika kumlea mwanafunzi kijamii, mwalimu anatakiwa kuhakikisha mwanafunzi anafundishwa namna ya kushirikiana na wenzake, lakini pia anafundishwa namna ya kujua tamaduni za jamii yake. Anatakiwa kufundishwa ajue namna ya kuchangamana na kuishi kwa umoja na wenzake. Hapo utakuwa umetimiza wajibu wako wa kumlea mwanafunzi kijamii. Lakini sasa kumlea mwanafunzi kisaikolojia na kumlea mwanafunzi kihisia kivi, maana yake ni kwamba mwalimu anatakiwa kuhakikisha mwanafunzi anakuwa yuko sawa kisaikolojia. Unatakiwa kuhakikisha mwanafunzi hana msongo wa mawazo. Unatakiwa kuhakikisha mwanafunzi hakuna kitu ambacho kinamvuruga katika ujifunzaji wake. Unatakiwa kuhakikisha mwanafunzi unadhibiti hisia zake. Kipindi akiwa na huzuni awe na furaha, kipindi akiwa mkali sana awe moderate, kipindi anapopata changamoto yoyote ya kisaikolojia uweze kumsaidia. Na hapo ndipo sasa mwalimu anatakiwa kuwa mshauri na mnasihi kwa mtoto ili uweze kumweka sawa. Hivyo basi wajibu wa mwalimu kwa mwanafunzi ni kumlea mwanafunzi katika nyanja zote na sio kumfundisha pekee. Kwa sasa mwalimu usifikiri kwamba kukaa na mtoto shuleni kazi yako kubwa ni kufundisha pekee, rahasha. Lakini unatakiwa umlee mtoto kiakili, umlee mtoto kimwili, umlee mtoto kijamii, umlee mtoto kiroho, lakini pia umlee mtoto kisaikolojia, na hapo ndipo utakuwa umetimiza wajibu wako. Lakini sasa sambamba na wajibu huo wa mwalimu kwa mwanafunzi, mwalimu anawajibika katika sehemu nyingi sana. Mwalimu ana wajibu kwa mkuu wake wa shule, mwalimu ana wajibu kwa taifa, mwalimu ana wajibu kwa mwajiri wake, mwalimu ana wajibu kwa jamii au kwa wazazi
na walezi. Comment, share na like video hii ili na wengine waweze kufahamu. Au kama una swali unaweza kaja inbox ukaniuliza nikakuelekeza zaidi. Asante.